بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ukiangalia hapa tumerudia tena zile wazini zetu, lakini kwa sura nyingine ambayo tunakusudia kuigusia. Tumeandika wazini, kuna faala, angalia, limetadhamma ni katika kasra na katika fatha, na kusudia kwamba kuna ni faala, faila, faula, faala, faila, faula, na kusudia hivyo. Alafu kuna afala, kuna faala, asori, kuna iftaala, kuna faala, kuna afala, faala, tafaala, tafaala, infaala na istafaala. Tumesoma fa'ilu sahih na fa'ilu mu'tal. Sasa hapa nitazigusia kidogo, kwamba zote zimo ndani ya kanuni, zote zimo ndani ya kanuni. Sawa, kwa hiyo hapa nimetoa mfano wa wazi ni moja, lakini kimatamshi ni kana kwamba hafanani, ila tutaonesha kwamba ni wazi ni moja. Mfano wazi ni ya fa'ala. Dhahaba, hii ni sahihi, ipo wazi. Wajada, mithali kidogo yuko wazi hiyo. Kala, angalia ilivyo, upati neno faala. Hapa ni mawili, kala, kala. Sasa utajuaje kwamba hii ni faala lenyewe? Asila neno hili ni kawala. Kwa hiyo ni faala vile vile. Ilikuwaje, kwa nini? Hiyo kesi nyingine hiyo. Hiyo kesi nyingine. Kwa hiyo hii ni faala vile vile. Ukitizama ni herufi mbili ambazo zinasikika. Lakini ni fasi, lakini kawala. Kwa hiyo ni faala. Kawala, faala. Kuna hii jara, jara. Mbona herufi mbili tu? Jara. Itakuwaje ni faala? Asili yake ni jara ya faala, jara ya faala. Mbele kulikuwa masala i'lal, iqlab na ibdal. Tutaona ilikuwaje kwa vipi, lakini hizi zote ni faala kwa ufupi. Kwa hiyo wajada, dhahaba, wajada, qala ni qawala, jara ni jara ya, wara ni wara ya, dana ni dana wa, dana wa. Hii sio mutalu, hii na ila hii. Hii ni yetu mudhaafu. Hii madda, asilake ni madada. Madda, asilake ni madada. Kuyo ni faala. Hii ni faala. Madda, madada. Kwa nini? Badai. Hapa lengo letu kwamba ujue zote hizi ni wazi ni za faala moja hizi. Sasa basi, tumesoma sisi kanuni moja tu ya hii ambayo ipo mtindo kama huu, kama dhahaba. Tutakapotoa ya mtindo kama huu, kama wajada, wakaza, waswala, waswafa, mtindo wa kubadilika utafanana. Tutakapoingia pili, kala, kala, na zenye kufanana na kala, kama kada, ada, na mfano wake, zitafanana mtindo wa kubadilika. Kwa ni irregular verbs, lakini zina kanuni, tufuta bana Kiingereza. Jara, tutakapotoa za kufanana na jara, kama masha, kala, ghala, sawa, zitafanana mtindo wa kubadilika vile vile. Kwa hiyo ni faala, wazi na faala, lakini haitokuwa kama dhahaba katika kubadilika badilika kwake. Lakini zimo ndani na kanuni. Huo ndio uzuri wake, zimo ndani ya kanuni. Kwa hapa kidogo ndio nikasema wazi na faala kidogo na inachanga nyingi, lakini si kesi kabisa. Tutakwenda hatua kwa hatua mpaka itafahamika vizuri biidhnillah inshallah. Pia kuna mtindo wa dana, dana, angalia alifu imekuja mwisho hapo. Dana, hii kala alifu ipo katikati.
inakuja dana halifu ipo mwisho. Asili yake ni dana wa. Ilikuwaje basi kutoka wao kuja alifu? Hiyo hilo swali yatina nalo kwanza. Utajua tu wala si kazi kubwa. Sawa? Asili kwa hiyo hii ni faala. Ukitizama si faala. Ni dana sio faala. Imana ni faa faa dana faa lakini la ni faala dana wa. Nafikiri kwa mtindo huu basi na zote zitakuwa ni hivi hivi. Kama utakuwa umefahamu nilichozungumza hapa, mfano hii ni iftala. Iftala. Hii iftakara sahihi, safi, iko wazi. Iftala, iftakara, umeona? Iftala, iftakara. Ha, iftara. Iftara. Mbona haifanani? Tunasema wazi ni iftala. Iftala. Mbona hii ipo iftala? Haijakamilika. Hiya si lakini iftara ya. Iftara ya. Iftara ya. Kwa ni iftala. Iftala. Iftara ya. Lakini inasoma iftara. Iftara. Tukitoa kanuni ina, hii inavyo change, basi zote za kufanana mtindo huu zitafanana kubadilika. Haya, tunakuja neno itajara. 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 Vipi ni iftala? Hii asili yake ni itajara. Itajara. Asili yake ni itajara. Ikawa itajara. Lugha ya Kiarabu herufi zikifanana mbili, moja ikawa ina sukuni, basi huwa zinaunganishwa. Kwa hapa ni itajara. Ikawa itajara. Itajara. Kwa ni iftala. Lakini kuna ikhtara. Ukiangalia haraka haraka, ikhtara sio iftala. Kwa sababu sio ifaala. Ikhtara. Ifaala. Hii ikhtara. Ikhtara. Hii ni iftala. Kivipa si lakini ikhtayara. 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 Iftala. Iftala. Ikhtayara. Iftala. Kwa hiyo zote zina iftala. Hata hii imtanna. Imtanna. Angalia kuni iftala. Hapa imtanna. Hii ni imtanana. Imtanana. Iftala. Kadhalika afala. Afala. Akirama yuko wazi hii. Afala. Akirama. A'ata asilakini a'ataya. A'ataya. Aushaka. Aushaka. Ipo wazi lakini kuna wawu. Hii ina mtindo fulani fulani katika mambo ya kubadilika kwake. Basi ndio mtu kama vile. Kwa hiyo nimeandika kusudi mtaona baadaye. Lakini kuna aana. Aana. Sio afala hiyo. Ukiangalia kwa haraka haraka. Lakini asilakini ayana. Koni afaala, aayana, afaala. Mamba ingilali, ikilabu na ibidali, tutajua baadaye. Ilikuwaje basi ikawa aayana, iwe kesi nyingine. Yani kutoka aayana kuja aana, iwe kesi nyingine. Lakini kuna faala, aanada, ina iko wazi. Faala, aanada. Sasa kuna nada, mbona ifanani? Hiya silake ni nada ya. Ko faala, nadaya, faala. Hayakuna hii haja, ndo kabisa, wapi kwenye faala na haja. Asilake ni hajaja, hajaja. Angalia. Faala, faala. Hii ni hajaja. Faala, hajaja, ikawa haja wakati ya shada. Basi,
ya mtindo huu tumesoma, hii tumesoma mtindo huu tu. Hizi zinabadilika vipi katika madhi, katika mudhari, katika amri, ismu fa'il, ismu maf'ul, tutasoma. Na hii inakuwaje haja ya mtindo kama huu wa haja, haitofanana hii wala hii wala hii. Ila itafanana na zote ambazo zitakuja kwa mtindo kama huu huu. Haja, shaka, rada, zitafanana mtindo kubadilika kwake. Kuna hii takatala, tafaala, tafaala, takatala, hii kwazi, hii kwazi. Lakini kuna taala, taala, hii tafaala, taala ya. Kuna tanada, tanada, ni kama hivi. Tafaala, takabara, hii kwazi. Wazi na tafaala, takabara. Lakini kuna tawalla, tawalla ya. Ipo tawalla, haitofanana tafaala kwa herufi moja moja. Mpaka ukifanya fulani maarifa ndio nafanana. Hipo wazi, tayasara ipo wazi. Kuna infaala, infaala, mfano inkhadaa, inkhadaa, inbana. Hii ni infaala kwa sababu ni inbana ya. Inbana ni inbana ya. Kuna istafaala, istaghfar ipo wazi, nafahamika. Angalia istaghfara, istafaala, istaghfara. Lakini istalqa ni istalqa ya. Kwa ni istafaala. Istaana ni istaawana. Hii istaana hii tumesema ni istafaala. Istaana, asli yake ni istaawana. Istaawana. Asli yake kwa ni istaawana, istaghfala, istafaala. Kwa hiyo zinafanana. Kwa hiyo tumepata kwamba wazi ya faala, faila, faula tumeandika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mitindo yake. Hii mitindo hii haifanani namna kubadilika. Ila kila mtindo utafanana na jamii yake namna kubadilika. Ukipata mtindo mmoja tu zote utaingiza pale pale. Tumepata iftaala. Tumepata iftaala. Iftakara. Tumepata 1, 2, 3 mitindo minne. Mitano kwanza: iftakara, iftara, itajara, ikhtara na imtana. 1, 2, 3, 4, 5 mitindo mitano. Zote hizi ni wazi ni moja hizi. Iftaala. Lakini kuna faala, tumepata 1, 2, 3. Zote hizi ni faala. Kuna afaala, tumepata 1, 2, 3, 4. Zote ni afaala hizi. Kuna faala, tumepata 1, 2, 3. Zote ni faala hizi. Kuna tafaala, tumepata 1, 2. Hizi mbili tu. Hii na hii moja. Tumepata mbili tu hapa. Kuna tafaala, tumepata 1, 2. Takabara, tumepata 3 jumla. Tatu. Inkhada, nimeweka mfano, zipo nyingi, nimeweka mfano mmoja tu lakini. Kuna istafaala, nimeweka 1, 2, 3. Istafaala, istaghfara, istalqa na istaana. Sijamaliza mitindo, ndio kuna kidogo kidogo. Hata wazi ni pia sijamaliza. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.